Na tukisonga mbele mtazamaji, kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kinaendelea kupungua hapa nchini. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, watu 1,035 walithibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo kutoka jumla ya sampuli 9,337 zilizofanyiwa uchunguzi. Kiwango cha maambukizi sasa ni asilimia 11.1. Sasa idadi ya jumla ya wale walioambukizwa ugonjwa huo nchini ni 316,700 kutoka sampuli za jumla ya laki moja thelathini na sita elfu mia nane kumi na saba. Na watu 10 wamefariki kutokana na ugonjwa huo kulingana na takwimu za Wizara ya Afya za kati ya mwezi Septemba mwaka 2021 na mwezi Januari mwaka 2022. Idadi hiyo inafikisha 5,482 wale waliofariki kutokana na ugonjwa huo humo nchini. Kimataifa kuna visa 1,300,000 vilivyothibitishwa, huku vifo vikiwa ni 5,000,000.